Mumoja ni nguvu kusaidia tena nini? Huyu anajua bufundi wa kukata nywele. Ule yuko na feneante ayui kazi. Analamka msubuhi dame. Kando panda akalishuka hivi na hivi, hivi na hivi. Mapendo ya kwanza ni kumwambia bwana usibakie hivi. Uko na bibi na watoto. Bibi yako atakuwa infidel. Bibi kama umtimizie atakuwa infidel. Fidelite ya kwanza ni wewe wala umtimizie. Huyu hapa tuende kushinda mimi hapa nikufundishe nini? Dame. Eh nani? Kukata nywele. Wakati unabeba bule bufundi uko nabo, unamutransmettre yeye. Itakuwa kitu cha mzuri sana. Deja ni Musa, ni Musaada. Umoja? Bulozi mufamii, buna kuyaka ni chuki. Na chuki na kuyaka jeni. Wakati huyu anapata, huyu apati. Hata furai. Sasa ya naanza kudevelopele chuki, ya nawaza na yetu akufa. Umoja? Objektif ya umoja. Deuxième objectif ya umoja. Valorisation des capitales. Kumpesha mtu heshima. Leo hii, bale ba mama bote, bauzisha makala, bakisema wanafanya grevu. Huko mtu mwanza kule ukali huko. Kwa wote mzarao ujole mzisha makala. Hapa bibi hapa pato bote, mimi sionaga sasa na uzaka saki ya chumvi wanatia mnyumba. Ya kusema hawa, si wanaenda kuzaa mavere. Hata mzarao ujole mzisha chumvi ya mavere. Mafuta wana uzaka ya makopu, kama wale bote wanakatana, tutauza hayo. Umoja? Ni umoja. Msukumeni, una mzarao. Kama mama msukumeni wanafanya greve, tutaoza mabitu kule kwa mapoko na manabi tafika huko. Valorisation ya kazi. Yaani tumheshimu kila mtu kwa kazi yake. Na wewe mwenye kufanya ile kazi ujiheshimishe mwenyewe. Kama unadharau kazi yako na mtu mwingine atafanya nini? Atadharau. Umoja? Ndio ile mliona ba msukumeni walikuwa wanadharauliwa huko. Ni mfano. Leo mko naona na mazina yanaandikwa nini? Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu ni baba vale. Bana ndo sana, ifa kumoza ba msukumeni. Bana nani kalemi sijui inakuwa vile ilifo paka magari na mamoto itembee. Jua nini? Ule mtu akupenda kuiba. Anasema ni kreye kazi yao. Ile kazi ya msukumeni, yeye akupataka bahati ya kusoma.